Nimekuja kuangalia, nione vile. Nimekuja ni kuangalia. Acha kuniangalia. Wewe ni daktari? Eric, acha. Anaweza mtibu? Wewe ni daktari? Eh. Ulianza hiyo kazi lini? Si anajua. Ni simu nakupigia. Wewe sipata hii simu. Umekuja nini? Sasa kazi wewe uko wapi? Unajua? Hakuna, usipige mawe. Songa. Usipige mawe. Songa. Zimekuja tu kusaidia. Usipige mawe. Sasa nyuma Eric. Toka nyuma Eric. Toka nyuma Eric. Toka nyuma Eric. Umeshafanya venye mnataka, jana mliniletea DCI akanipea injury. Siwezi tafutana, lakini kama ukijua jinsi kama alirafu amepelekwa, haitanichukua 30 minutes kumtafuta. 30 minutes umekaa chini? Ai, kwani mkuu ni kifo? Hii si kifo. Hii si kifo. Nataka nini mbana wewe? Nataka nimalizie mara moja bila yarusha mbana. Nataka kusukuka, sukuka nyuma. Mpasubaisha. Wewe ndio uzunguke nyuma. Si mimi ndio naona mimi nimebeba hadi mkono juu. Sawa sawa. Huyu DCI ameingia. Awe si DCI yeye pita saa hii. Saa hii ni usiku. Ujiwezi jua rada yenye hapo jana. Toka hapa hili. Toka hapa. Toka hapa. Nipe hiki. Nipatie. Naona ni kama imekushinda. Nimekuacha. Niondokee. Hata wewe niondokee, toka hapa. Mimi naenda kusaidia. Niondokee. Nija niondokee. Wewe. Nimekaa chini lakini nataka kuona mali za nitoboka. Nataka kuona mali. Sina ubaya. Sarenda. Sarenda. Sina ubaya. Sina ubaya. Eric, toka hapo. Eric, ningekuwa na usiku kukutoa hapa. Eh, mimi si Lilian. Hebu niondoke. Niondoke. Niacha kabisa. Niondoke. Narafu akutoe kwa hii shughuli ya kunitafuta wewe. Akiendelea hivi, wewe ndio sanduku yako ya kwanza itaenda nyumbani. Acha nikuambie ukweli. Yako nitende ya kwanza, si yangu. Sina simu. Hii pia ni ya pili. Sawa basi. Tena kama wewe. Acha niongee na Eric. Eric. Nini? Toka hapa. Nipe hii fimbo. Eric asiangi bila fimbo. Nipe hii fimbo. Aya, cheza na hiyo nyang'au. Hawa watu wawili watatupea. Sasa. Lilian, usiachilie huyu anifikie. Nataka kuona. Potea. Nataka kuona. Ninasema potea. Ama nikuwekelee. Eric, sita teseka hivyo. Soki bunduki chini. Sieki bunduki chini. Eric, rada. Hey, hey. Sema shida yako. Wewe ndio umebaki. Ongea gade, ongea. Huyu hata simshikiangi bunduki. Eric, ukivaka nitamwekea. Huyu. Siamke pia huyu utembeze kiatu. Eric. Unanisumbua kutosha. Eric, umenisumbua kutosha wewe. Kwa nini unashinda kunisumbua? Hata tusaidie hii simu yako. Saka. Kisaka. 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 Kisaka.
Nataka tushike huyu mama mwenye ana bunduki tumunyonge sawa. Sasa shida huyu mama. Nilikuonyesha. Nilikuonyesha sasa. Saka, sifunika dandi ya ibunduki. Hacha, ona. Wacha wakitembea sio hata kuwa na nguvu, si ndio? Kishika huyu mwingine, then tuna. Mtaani. Tuna mtaani, si ndio? Plan yao kucha chisaka Ilikuwa tu kazi yako. Ingia nini na kwanza mimi nilikuwa narusha mawe. Unarusha mawe aje? Umelala tu chini. Kuna hata kitu macho hapa. Unaona madamu. Nilikwambia tu upige DCI. Tunampata aje tena? Nilikwambia upige DCI. Tumempigia si hajafika hapa.
tumempigia hapa. Lakini mama ajaenda mbali bwana. Tuendelee kumfuata. Hata kama tutamkaribia lakini DCI akifika ngoja DCI. Mimi na ngoja DCI. Mimi na hapo na hivi endelee.